Abantu banyasaye mulembe. Mulembe bosi. Amjambo nyinyi wote. Haya. Wale ambao pangine nimekutana nao siku ya kwanza. Kwa jina ni Wycliffe Ambetsa Oparanya. Mimi ni Muluya kamili. Baba yangu ni Muluya, mama alikuwa Muluya, babo yangu Muluya, kuhu Muluya. So mimi Muluya ka? Nasi. Nilikuja hapa, na kabla niongee machache, nataka nirudi kwa historia kidogo. Mimi nilipatiswa kwa Church of God. Hii jina Wycliffe ni kutoka kwa Church of God. Na hiyo Church of God inaitwa Emauko Church of God. Bishop, kwa sababu anatoka karibu hapo, anajua ile Church of God ya Emauko. Hapo ndio nilipatiswa. Nilikuwa na kasini yangu ambaye alikuwa mhubiri katika hiyo church. Nikiwa mtoto mdogo, nilikuwa namfuata. Atakufa kwa na karibu miaka 90, nilikuwa namfuata na yeye alikuwa anahubiri pale. Alafu wakati walikuwa wanapatisha watu kwa River Filati hapo, nikafuata hapo, nikapatizwa hapo pia. Kwa hivyo wakati nimeteuliwa kuwa CS waziri, nilifikiria Church of God. Niliingia kwa ofisi mara ya kwanza Ijumaa. Ijumaa hii imepita. Niliingia hapo, sikufanya kazi kwa sababu tulikuwa tujaenda induction bila kazi inafanywa. Na nikasema kabla nianze kazi wiki ijayo, kwa sababu tunaenda induction kesho na Tuesday, tukirudi Jumatano ndio kamili tunaingia kwa ofisi na handover ifanyike, nije hapa kwa maombi. Na kwa sababu nimerudi Nairobi, vile mnajua mimi nilikuwa nyumbani kama gavana. Nimerudi Nairobi, sasa niko karibu na nyinyi. Na mimi nitakuwa mgeni wenu wa mara kwa mara. Hapa. Mukiniita wakati ule nikiwa gavana, mukiniita hapa, paka wakati huo niambie gavana wa Nairobi. Nimwambie nina sherehe kule Nairobi, mahali fulani, ni kwa sababu wewe ni gavana, paka ujue mimi niko kwa sherehe fulani kule Nairobi kwako. Lakini saa hii mkiniita naweza kuingia hapa wakati wowote. Ndio. Kwa sababu mimi ni waziri wa nchi, naweza kuingia mahali popote. Pia kwa historia, Byron Makoha, archbishop ambaye alituacha, tulikuwa marafiki kwa miaka mingi. Na nyinyi mliona wakati alikufa, nilikuwa pale karibu. Kabla akufe, nilimtembelea kwa hospitali mara 4. Alikufa kama tumeongea mambo mengi sana. Kwa sababu ya hiyo pia nimekuwa karibu sana na Church of God. Na hata ule yuko sahihi, tuko marafiki. Na tutaendelea kuwa na marafiki na wale ambao wako hapa.
ili tuone ya kwamba ujenzi ule rafiki yangu amesema mna plus ambao mnataka ujenzi tusaidiane. Kanisa iendelee mbele. Lakini kija kwa wizara, vile mnajua ni Ministry of Cooperative, Micro, Small and Medium Enterprises Development. Jina refu, ndaenda huko nione wa Swahili wafafanue, waseme, wa translate, ndio niseme kwa Kiswahili nikija hapa. Sahi najua tu cooperatives, ushirika. Na hiyo ni wizara ambayo inaweza kusaidia nyinyi watu wetu. Kabisa? Kwa sababu mkitaka maendeleo yoyote, paka tuwe na ushirika. Kuja pamoja. Zile vitu ya table banking ya wamama, hiyo ni ushirika. Cooperatives. Kuleta pesa, zile SACCOS, kuleta pesa pamoja. Watu wanachukua hizo pesa members, wanachukua kama loans, wanafanyia mambo yao, wanasomesha watoto, wanapeleka biashara. Na ile small enterprises, hizo ndio sinaandika watu wetu wengi. Kwa serikali, vile bwana Alatu amesema, kwa serikali, serikali inaandika tu watu karibu milioni moja. Watu milioni 15 wameandikwa na hizi business ndogo ndogo. Ndio kwa sababu sasa hiyo ndio lengo la serikali hii. Kuona ya kwamba hizo biashara ndogo ndogo tunasaidiana nao, na zile biashara kubwa piandike watu wengi. Hata ukiwa na kioski, kioski unakiandika wewe mwenyewe unakaa hapo. Lakini ukitoka hapo, paka uwache watchman hapo. Meandika watchman. Ni unaajiri huyo mjamaa. Ukitoka hapo, pangine kwa sababu umesaidiwa, utaenda na kwa duka kubwa. Uko kwa duka, utaandika watu wawili kwa kusaidia, na pangine uandike watchman wawili. Wa usiku na mchana. Hiyo ndiyo biashara sasa sisi tuko. Tusaidiane na nyinyi. Naona vijana Gen Z wanaongea mambo yao, hawana biashara, hawana kazi, hakuna ajira. Sasa mimi niko hapo kupambana nao, kuongelesha hao, tuona kwamba hao vijana wana kitu ya kufanya. Si ndio? Hiyo ndio inatakikana. Na hiyo ndio kazi yangu. Wako huru wakiwa hapa, na wale watu wote wazee wa mama, mko na uhuru wa kuja kwa ofisi yangu. Tusaidiane. Ofisi yangu iko katika NSSF. NSSF building, mnajua mahali NSSF iko? Hapo 11th floor. Hata ukifika hapo kama umesahau mambo ya floor, uliza tu hapo jini kwa Oparanya. Oparanya amejulikana kila mahali. Atakuonyesha enda 11th floor. Mnajua mimi ni mfanye kazi. Mnajua hivyo? Wale watu ambao wametoka na Kakamega, mnaona ile kazi nilifanya huko. Hao mimi sikufanya kazi. Si nilifanya kazi? Ndio kwa sababu hao wameangalia, wameona huyu mzee anaweza kusaidia kazi. Si ndio? Nitawasaidia. Nitawasaidia, lakini kiwaambia twende njia hii ni wanakataa, mimi nitajiondoa na nirudi kwangu. Kwa sababu ukitaka usaidiwe kazi mpaka ukubali. Sindio? Ukubali kusaidiwa. Lakini ukiwa hapo, tukiwa hapo na wewe sasa unajifanya mjuaji,
takuwa na shida, sindio? Usoti na hawa viongozi ambao wako hapa, tumefanya mambo ya chama pamoja kabisa. Aladwa hapa, akishikilia Nairobi, Bwana Usoti, akishikilia Viiga, na mimi nikiwa deputy party leader. Wakati nilitoka katika hiyo cheo cha deputy party leader, niliangalia, wengi walikuwa wanataka hiyo. Lakini nikasema Usoti huyu amekuwa mwaminifu kwa chama. Nikaambia Raila, ule mtu atareplace mimi na mheshimiwa Godfrey Usoti. Na akakubali. Nimeona kule kwangu Kakamega, wengine wanalia, oh, hiyo ilikuwa chama yetu, ilikuwa kiti yetu, hiyo deputy party leader ilikuwa ya Kakamega, kwa sababu kwa nini imeenda Viiga? Hiyo ni upusi. Muluya ni mulu. These boundaries is just for administration. Sisi wote ni Waluya. Ukiwa unatoka Busia, unatoka Bungoma, unatoka Trans Nzoia, unatoka Kakamega, wewe ni mulu. Eh? Hii mipaka hii na administration tu. Eh? Hata Viika tulikuwa pamoja as one district paka 1997. Ndio akagawa kwa sababu ya wingi wa watu. Lakini tulikuwa pamoja. Eh? Kwa hivyo wewe Usoti fanya kazi. Na nikirudi kutafuta vitu vingine na wewe songa. Ndio. Na mimi niendelee na mambo yangu. Eh? Yimulanga bandu banje. Na ule mubira ambao unatoka Kisii. Mimi nilisomea Kisii. Nilisomea Kisii school wakati tulikuwa na form 5 na form 6. Nilienda Kisii. Nikitoka Ptere Boys. Kwa hivyo watu wa Kisii pia ninawaheshimu na wapenda kwa sababu nilisoma kule. Nilisoma kule na niko na marafiki wengi. Wale nilisoma nao na wengine tumekuwa nao katika siasa. Kwa hivyo you ladies and gentlemen, I'm there for you. Na mimi ni mmoja, nyinyi ni wengi. Kwa hivyo nyinyi muje kwangu. Si ndio? Nikisema nije kwa boma yenu kila mmoja nitaweza kweli? So this is a chance for you. Sitaki tumalize miaka tatu mwanze kulialia, wewe Oparanya ulipewa kazi na hakuna kitu ulifanya. Wewe ulinitembelea? Nimekuambia mahali ofisi yangu iko. Tembea. Kuja huko, tuongee, tukule. Kama una chakula, shilingi 1,000 au 500, nitakosa hiyo kupa. Na uende ununue chakula yako. Na maisha ifanye nini? Iendelee. Muuli ila bandu banji? Kwa sababu najua wajua ndio wako hapa wengi. Na mshikilie huyu Bwana Latwa kabisa. Kwa sababu nakusaidia kazi hapa. Na Kanoti. Kanoti alijaribu kule Kwisero, akaanguka, nikamwambia sasa wewe ulikuwa chama ingine ambayo ijulikani hapa. Haielekani hapa katika Kwisero. Kuja kwangu, tukae pamoja, nikuonyeshe njia, rudi. Kama wewe unakuja kwangu, ukoshua utapata hiyo kiti. Lakini ukiwa mahali huko, ngo. Hautaweza. Sindio? Omwami Bishop. Bishop Olo? Obasia. Bumulanga Obasia? Yeah. Obasia, mimi nimekuja tu maombi. Na kwa sababu hii mambo tuli arrange jioni jana.
tuliamua jana wakati tulikuwa tumekaa pamoja. Eh, mahali tulikuwa tunakaa tunaongea mambo yetu. Tukasema tu tuje asubuhi. So wewe kesho kupitia kwa bwana Kanoti uchukue shilingi 1,100 uletee hii kwaya. Nikija hapa nataka sasa hii kwaya itakuwa kwaya yangu. Nikitaka waje nikiwa na sherehe hapa Nairobi, sasa hii ndio itakuwa kwaya yangu. Na mupime ile uniform ya kupendeza sana. Sindio? Akaje jimane. I'm there for you. Mnasikia hiyo? Mungu awabariki.